ni swala nyeti hilo. Kwengineko ni kwamba msako wa kumtafuta polisi mtoro Caroline Kangogo aliyeshutumiwa kwa mauaji ya wanaume wawili akiwemo afisa wa polisi umeingia siku ya saba hivi leo, huku ripoti zikiashiria kuwa afisa huyo wa kike amekuwa akitumia nambari mpya ya simu ambayo kulingana na polisi ilionekana eneo la Litein, kaunti ya Kericho. George Maringa anaarifu zaidi. Caroline Kangogo bado ni mtoro. Polisi wakijaribu kumsa